بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. خصوص قول يا العطاء كيبا ونتكيتو أمتو يا مولا خيري العطاء كده أمتو أنتكيتو كل كتوة وكومبا يلمتو أن بيانا يتاليا كيتو كوبيوة katika haja zake, na kutoa ni sifa ambayo iliyopambwa na ukarimu. Ni sifa ambayo iliyopambwa na ukarimu, na kwa hivyo mwenye tabia za kutoa moyo wake ni mkubwa sana, moyo wake wenye kupenda ubinadamu na mwenye kujua shida za watu. Kwa hivyo anapenda kuwatengezea watu. Kwanza, utoaji sio kila mtu anaweza kutoa. Mwenye moyo wa kitajiri, sio mali tu ya utajiri, wengi wana mali na hawatoi. Al-ataa ni mihnatul ghani, ni profession ya mtu aliyekuwa tajiri, tajiri wa iman, tajiri wa khair, tajiri wa moyo wa kupenda wenzake, tajiri wa moyo wa kutoa. Al-ataa sharaf, kutoa ni hishma. Wal-akhdh alam, na kupokea ni maumivu. Wakati mwingine mtu anapokea anashindwa kukataa kupokea kwa sababu ana haja, na ile haja inamfanya ajidhalilishe mbele ya mwenye kutoa. Naam, wanasema aliyadu al-ulia khairu min aliyadi al-sufla, katika hadithi ya Mtume sala salam. Na katika maana yake ni kwamba the upper hand is better than the lower one, mkono wa juu wenye kutoa una heshima zaidi, na wenye kupokea ndo unapokea kwa haja. Na katika kutoa siku zote kumbuka kauli hii, a'ti وأنفق والله يرزق. تو من بتويوتي نا الله نمي كرزوك نا خاصة أنو بتوى كاتو متوى نهتاجية بس سابقاتي كبوسانا من أعطى وقت الحاجة كانت عطيته مضاعفة. من يكتوى كمبا من جين وكاتو يولي نهتاجية بس مالبوياكي ندبل. Na wengine wanasema kwa maneno ya hikma, a'ti wasata'khudh, a'ti wasata'khudh, wewe toa tu na utapokea. Utapokea nini? Mwachilie Mwenyezi Mungu ndiye atakayekupa, ikiwa duniani ikiwa akhera. Naam, wanasema katika ataa yaltasiqu ariji zahra bilyadi allati tuqaddimuha, anasema huganda hubakia ili harufu nzuri ya ua katika mkono ambao unaotoa kumpa mtu mwingine ua lile. Anatoa ua lakini harufu inabakia. Basi tizama maana ya undani wa maneno hayo, kwamba ikiwa anabakia harufu, yani umempa mtu kitu, vipi unakuwa wewe mwenye kutoa mbele ya yule mtu kila anapokuona, ile harufu haiondoki. Kila mara anafurahi, moyo wake unafurahi kwamba mtu yule amenisaidia, mtu yule amenisaidia, mtu yule amenipa, mtu yule hivi na hivi, daima unakuwa mzuri kwake. Naam, halafu unapotoa si unaoku unanung'unika, si unatoa kwa sababu mtu fulani yupo, yaani kitu gani kilichomleta sasa hivi utabidi na mimi nitoe nimuoneshe kama natoa? Yaani katoa kwa lengo fulani, sio kwamba napenda. Ndio anasema la qimata li'ata'ika in lam yakun juz'an min dhatika, yani hakina value, hakina thamani chochote kile unachokitoa ata yako, ikiwa ile ata yako ni part, sehemu ya dhati yako, yani sehemu ya moyo wako mzuri mwenye kupenda kutoa, basi haina faida. Unatoa kwa malengo tu mengine, sio malengo kwamba moyo wako unapenda kutoa. Naam, wala haina thawabu. Naam, wakati mwingine pale unapotoa, njia gani unatoa? Kuna mtu anaweza kumpa kitu akawa anakulani,
kwa sababu sio njia nzuri uliompa kwa kujionyesha kwa kumdharau. Ndio anasema tariqatul ataa, njia ya utoaji, hiya afdhalu mimma nu'ti, wakati mwingine ikawa thawabu zake zaidi kuliko kile tunachokitoa chenyewe. Na huku tunaposoma aya qawlu ma'ruf wa maghfira khairu min sadaqatin yatba'uha adha, maneno mazuri na kuombea na maghfira bora kuliko sadaka inayofuatia na maudhi ndani yake. Wanasema liyasmut man a'ta wa liyatakallam man akhadh, mwenye kutoa nyamazi kimya anataka kusema na aseme yule mwenye kupokea. Na wala tudhakir ma a'tait, usikumbushe kile ulichokitoa. Kauli ya watu wanasema kullu ma anfaqtuhu khasirtu, au kullu ma anfaqtahu khasirtahu wa kullu ma a'taytahu rabihtahu, kila ulichokitumia kwa haja zako basi ndio umeshakula hasara, umeshatumia, na kila ulichotoa ndio kitu ulichofuzu, kwa sababu kinabakia wama tukadimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Halafu pia jambo moja muhimu pia, mahma yakun atauka a'tihi bisira, itakachukua kile ataa yako kumpa mwingine kitoe kwa haraka haraka, kwa sababu anasema man yati bisura yati maratain, mwenye kutoa kwa haraka anatoa mara mbili. Na kama ilivyokuwa tajiri anatoa na fakiri pia anatoa, mwenye kupokea, wanasema urfanul jamil, kuhakikisha kwamba kile umefanywa jema huwa ataul faqir. Naam, asante kwa kunipa hichi, hiyo ndio ataa yako wewe fakiri. Unapomwambia asante peke yako unatoa, hiyo ndio nawe pia umetoa kwa kumshukuru. Na kama Qur'ani ilivyotoa mfano ta yahsabuhum jahilu aghniya'a min at'affuf, watu hawatoi wala hawanyoshi mikono wala ombi wala shikiji kuomba, hata yule asiyemjua anaona kwamba huyu mtu anacho, kumbe nini ifa ile anajizuia asipokee. Taarifu bisimahum, kwa nyuso zao unajua mtu huyu hajala siku mbili. Subhanallah. Manadirunahum ulaika alladhina yakunu al-ata'a ahadu mut'atuhum al-khassa, ni nadra kupata watu ambao wenye kutoa ata zao ndio ile special pleasure kwa nayo. Subhanallah. Ni pleasure anatoa na anaona raha. Kwa kumalizia, al-ata huwa awwalu 'utrin yakhruju min ash-shajara, min shajarati al-hubb, ni harufu nzuri ya mwanzo inayotoka katika